TK2 Production. So my dozi njo mimi batela usiogope njo kwangu batela. So my dozi njo mimi batela usiogope njo kwangu batela. We mtoto ni moto, so hot we no ma. Come close we photo, kwako nishagoma. We mtoto ni moto, so hot we no ma. Come close we photo, kwako nishagoma. Kitu nacho kiweza ni kulia, kitu nacho kijua kutania.